Popote ulipo, natumai asubuhi yako inakuendea vyema kabisa. Siku hii ya Alhamisi ya tarehe 17 mwezi ukiwa ni wa 6 mwaka 2026. Hujambo na karibu kwenye taarifa za yanayojiri asubuhi hii, ambapo nitakuwa ni mwenye kukuarifu na baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele na tulizozikusanya kutoka kwa baadhi ya wanahabari wenzangu maeneo mbalimbali hapa nchini, na vile vile tutakuwa na mahojiano, huku pia tukiangazia baadhi ya taarifa ambazo tunazipata mubashara, maanake ni nyakati za asubuhi, kuna shughuli nyingi zinazoendelea. Hivyo basi wanahabari wenzangu tayari wako mashinani ili kukusanya taarifa hizo, na kuna zile ambazo tutakuletea kwa njia ya moja kwa moja. Karibu kwenye taarifa hizi, mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, je, kuna uwezekano kwamba mlipuko wa virusi vya Ebola ukashuhudiwa ama unaoshuhudiwa kwa sasa katika demokrasia ya Kongo ikawa mlipuko mkubwa zaidi ambao utakaoshuhudiwa kwenye historia ya mlipuko ya ugonjwa huo? Ukitafakari hayo, wataalamu wanaonya kwamba ugonjwa huo huenda ukaathiri watu wengi zaidi, na hata idadi iliyoshuhudiwa kwenye mlipuko wa Ebola uliotokea magharibi mwa Afrika kati ya mwaka 2014 hadi mwaka 2016 ambayo uliua angalau watu 11,000. Kama anavyoarifu mwanahabari Gloria Milimu, wataalamu wanasema kwamba kizungumkuti sasa kwenye vita dhidi ya ugonjwa huo ni shughuli ya kubaini waliotangamana na wagonjwa ambao waliothibitishwa kuambukizwa ili kukatiza msambao huo. Visa vya maambukizi kutokana na virusi vya Ebola vinaendelea kuongezeka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwezi mmoja tangu kisa cha kirusi cha Ebola cha Bundibugyo kuthibitishwa nchini humo, na licha ya juhudi za kukabiliana na msambao wa ugonjwa huo, wataalamu wanaonya kwamba huenda mlipuko huo ukazidi milipuko ya hapo awali kwa idadi ya maambukizi na hata maafa iwapo msambao wake hautathibitishwa. Zaidi ya watu 28,000 ambao walitangamana na wagonjwa wa Ebola wanasemekana kutobainishwa waliko na hata kufanyiwa vipimo kubaini wapo wameambukizwa au la. Kwa mujibu wa shirika la Africa CDC, yamkini watu 33,000 wanapaswa kufanyiwa uchunguzi wa aina hiyo, ila ni watu 4,112 pekee ambao wameweza kufanyiwa vipimo kutathmini hali yao baada ya kutangamana na wagonjwa wa Ebola. Kando na hayo, idadi chache ya vituo vya kutolea huduma za matibabu ya Ebola pia inasalia kwa mojawapo ya changamoto ambazo DRC inaendelea kukabiliana nayo mwezi mmoja baada ya kutokea mlipuko huo. Ukosefu wa usalama na hata wahudumu wa afya kushambuliwa na jamii pia ni baadhi ya changamoto ambazo zinaendelea kutikisa vita dhidi ya Ebola nchini humo. Huku DRC ikishuhudia wingu la maambukizi kwa kasi ambayo inaendelea kuibua wasiwasi, nchi jirani ya Uganda ambayo kwa sasa imeweza kunakili visa 19 vya Ebola inasemekana kutothibitisha visa vyovyote vipya vya Ebola katika kipindi cha siku 11 zilizopita. Nchi hiyo inasema kwamba imeimarisha uchunguzi wa visa vya Ebola na hata huduma za matibabu kwa walioathirika kama mojawapo ya njia za kukabiliana na msambao wa ugonjwa huo. We have worked with the Congo government to open joint medical camps on the Congo side and announce it. We are here. If you feel sick, come. Don't try to go to Uganda. Hadi sasa zaidi ya visa 800 na vifo 181 kutokana na Ebola vimethibitishwa. And there are 3 vaccine candidates, 2 monoclonals and 2 antiviral drugs. Watu wapatao 50 pia wamepona kutokana na ugonjwa huo. Shirika la Africa CDC linasema kwamba sasa vita dhidi ya ugonjwa huo barani utagharimu angalau shilingi bilioni 67. Gloria Milimu, KTN.